Swali ambayo ningependa kuuliza vijana, ya kwamba leo hii serikali iliyoko mamlaka, serikali ya Kenya Kwanza, ya kwamba angalia kila kuchao na kila kona, hakuna kijana yoyote ambaye ameajiriwa mahali popote. Hakuna kijana, isipokuwa ni wale wote waliojiriwa sasa hivi, ni wale walikuwa former governor, former senator, former mbunge, lakini kijana kama mimi atupo. Ukienda kwa serikali Uhuru Kenyatta tulikuwa na vijana wengi ambao walikuwa wameajiriwa. Ukienda mapiesu tulikuwa na vijana. Tunajiuliza leo hii ni nini imebadilika? Na wakati uchaguzi tuliambia kwamba sisi kama vijana ndio tunatafutiwa. Sisi kama vijana ndio ya kwamba hii serikali ambayo inachaguliwa ni serikali ya walala oe, serikali ya mama mboga, ili sisi kama vijana tutoka katika maskini tukuje katika mahali ambayo inastahili kama vijana tukue na fedha. Lakini leo hii ndio maisha imekuwa ngumu sana kwa vijana. Leo hii ndio maisha imekuwa ngumu sana kwa mama, kwa sababu ajira ipo. Ukiangalia kilo kuchao hakuna kazi. So unajiuliza, wakati mtu anakuambia kwamba ati serikali lake ni serikali ya mama mboga, lakini unajiuliza ya kwamba hao mama mboga wamejiriwa wapi? Na hao mama mboga ni nani amewapea kazi? So ni aibu kama unaona ya kwamba serikali iliyoko ya kwamba inazidi kutupeleka huku na huku. Cha ajabu, mambo ya hii flat, mambo ya mafuriko, ya kwamba mafuriko kuna pesa iliwekwa 400 billion. Tunajiuliza 400 billion imeenda wapi? Na kwa nini hatujapata hii 400 billion? Na kwa nini haijafanya kazi ambayo inastahili kufanya? So tunajiuliza mahali pote tulipo ya kwamba tuache kudanganywa ya kwamba na serikali ya kwamba tunataka kujua 400 billion ya mafuriko William Ruto amepeleka wapi? Juzi pia ameongezewa another 200 billion. Tunataka kujua hizi pesa zote William Ruto anapeleka wapi kama rais? Hiyo ndio swali ambayo ninafaa tuulize kama vijana. Si ya kwamba nikiongea mwingine ananiambia, "Oh, wewe unapiga kelele. Oh, sijui nyinyi mmeshindwa." Hakuna mtu ameshindwa na hakuna mtu ameshinda. Hii taifa ni taifa letu. Kenya ni kinji yetu. Kenya ni taifa letu. Mtu asikudanganya kwamba ati kama Mkukuyu ako kwa serikali, sasa wao shida zao wametatuliwa. Mtu asikudanganya kwamba sasa kama Ruto ni rais, sasa shida ya Wakalenjin zote William Ruto ametatuliwa. Hakuna mtu ameajiriwa kama kijana kutoka kwa Kalenjin. Waliajiriwa ni rafiki ya William Ruto. Si Wakalenjin wa wale ambao walala oi. Waliajiriwa na serikali ya William Ruto ni wale marafiki zake ambao wamekula naye muda mrefu kwa serikali. Waliotipia katika serikali upande wa Central Kenya ni wale marafiki ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. So mwananchi ya kawaida, yule mfanyabiashara mdogo, anazidi kunyanyasishwa, anazidi kudhulumika kwa sababu hakuna pesa ambayo anaweka kwa mfuko. Kwa sababu kama mambo ya petroli bado ziko juu. Ukikuja kwa mambo ya chakula bado ziko juu. Lakini rais akikuwa akitawala anasema, akitembea anasema kwamba nimepunguza unga. Kwani hiyo unga itajipika peke yake? Utalamba unga? My friend, kama mafuta bado bei ghali. Sasa hii kuna kama kuna hii mafuta ya kupikia hii inaitwa coco gas. Sasa hii coco gas imekuwa bei ghali kwa mlala oi. Kwa mlala oi kama kuna mtu sasa anaumia ni mlala oi. Ya kwamba kama coco gas ile mtungi yake ilikuwa inajazwa na shilingi 175. Lakini leo hii inajazwa na shilingi 253. Uone ya kwamba hiyo ni nyama. Ya kwamba lazima tujue ya kwamba Mkenya, wakati mtu anakudanganya kwamba amepunguza bei ya unga, muulize ya kwamba katika ile coco gas, ya kwamba kwa nini imepandishwa bei yake? Kwa sababu ushuru imekuwa mwingi kila kona. Ushuru imewekwa hadi kwa coco gas. Ushuru imewekwa kila kona. Ya kwamba sasa kama hiyo coco gas ilikuwa afadhali kwa ile jiko ambayo Mkenya kawaida anayatumia kumpikia. Lakini sasa hivi bei yake imepanda zaidi. Kwa sababu gani? Ushuru imewekwa kila kona. Ukitembea ushuru, ukienda hapo ushuru. Lakini the end of the day hiyo ushuru tunachukuliwa kwetu, lakini hatuoni faida ambayo tunapata. Afadhali wangekuwa wanachukua ushuru lakini tunaona matokeo. Lakini wanachukua ushuru kila kona, lakini hakuna chochote inafanyika. Hakuna miradi, mabarabara ni mbovu, dampa hakuna, mashule hakuna, hakuna kitu. Madaktari wako kwa barabara. So unajiuliza kwamba mtu anakuambia kwamba tutoe ushuru ndio tujenge taifa. Tunatoa ushuru wao wazidi kutajirika. Tunatoa ushuru wao wanazidi kukua mabilionea. Tunatoa ushuru wao wanazidi kukua tajiri. Lazima tutoke katika mambo kama hayo. Hiyo ni mambo tutakubali ya kwamba ukichukua ushuru tunataka kuona zile fedha zetu jinsi inafanya kazi. Ukichukua ushuru kwangu nataka kuona ni nini umejenga. Umejenga barabara gani? Umejenga shule gani? Madaktari wamelipwa sawa sawa. Walimu wameajiriwa kutosha sawa sawa. Lakini sasa hii mambo kama hayo hakuna mtu anaongelea. Mambo ya ufunguzi ya shule. Jana yani kighafla imetangazwa kwamba shule inafunguliwa on Monday. Si mbaya kufunguliwa. Swali nyeti ambalo tunauliza Rais William Ruto, alishauriana na nani ila tuambia kwamba shule inafunguliwa on Monday? Ruto baada ya siku sita alituambia hii shule imefungwa until further notice. Yaani shule imefungwa hadi siku ambayo ijulikani ya kwamba itafunguliwa. Lazima tukue na proper plan ndani ya taifa.
ukikuwa rais lazima ujisikize wewe kama kiongozi. Si ati ukiamuka ya kwamba ukitoka tu kuamuka wewe unatangaza vitu zako. Swali ambalo tunauliza kwenu wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ya kwamba shule umefungua ndio, zile nini ambazo zimevunjika, ni nani ambaye atakuwa kama hizi madarasa wewe zingine ambazo zimevunjika, oh zingine ambazo maji bado zimesimama kule ndani. Tunataka kuuliza watoto wetu wanaenda kutembea katika hizo mamaji ama zile madarasa ambazo zimekrak, wanaenda kukaa katika hizo madarasa? So ni lazima tumuulize mheshimiwa rais, zile madarasa ambazo zimevunjika unataka kuua tena watoto wetu? Mambo ya fulani imetubeba tena, unataka kuchukua watoto wetu tupeleke katika madarasa ambazo zimevunjika? Na ni juzi ulituambia kwamba umelekeza wabunge wachukue pesa ya CDF ili wajenge na wafanye naye repair katika hizo madarasa. Tunajiuliza baada ya siku sita, Mr. Rais, hizo repair zote ya madarasa zimefanywa? Lazima tukue na proper plan ndani ya taifa. Ukikuwa rais lazima ujisikize kabla utangaze kitu, ujiulize, je, nitarudi kesho kutangaza kitu na hii kitu hapo? Si lazima vile mtu anajua kwamba Kenya sio mahali ya kucheza karata, atufanyie kazi, na kama ameshindwa na kazi angatuke kwa mamlaka aende, tulete mtu ambaye anaweza kufanya kazi. Ya kwamba unafunga shule baada ya siku chache umefungua, lakini zile madarasa, swali yangu ambayo nauliza kwa niaba ya wazazi, zile madarasa ambazo zimecrack, zingine zimebomoka, zingine maji bado imesimama katika mashule, wale watoto wao pia wanaenda kusoma katika hizo madarasa? Kuna zile maji ambayo imehamisha watu kwa makwao, zile shule ndiye imekuwa sasa makazi ya wananchi. Swali ambalo ninauliza William Ruto, wale watoto ama wale wazazi ambao wanaishi katika mashule wanaenda kuhamishwa ndio watoto waende kusoma katika hizo mashule? Ukienda sehemu kama huko Nyakati, lazima tujiulize swali mingi hapa Kenya, ya kwamba bado kuna watu wameishi katika hizo mashule, lakini wewe unatuambia unafungua shule. Unafungua kivipi? How? Na ni nini swali gani, mikakati gani umeweka kama William Ruto? Lazima tuulize William Ruto hizi vitu anatangaza. William Ruto alisema yeye mlevi, lakini the first time nimegundua kwamba Ruto ndio mlevi kushinda kila mtu hapa Kenya. Nimegundua kwamba Ruto ndio mlevi. Ya kwamba anaamuka tu na mambo zake anatangaza. Kesha anaamuka anatangaza. Kesha anaamuka saka anatangaza. Lakini hakuna kitu kinafanywa. Ni mambo ya kuusinda kwa media. William Ruto, jaribu kuiga Kibaki, jaribu kuiga Moi, jaribu kuiga Uhuru Kenyatta. Mambo ya kushinda kila ukuchao kwa media, toka kwa media William Ruto, tufanyie wa Kenya kazi. Haukuchaguliwa leti kipindi kwa media. Haukuchaguliwa leti kipindi katika vyombo vya habari. Ulichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya tuletie solution ya kuishi naye kama wa Kenya. Si mambo hizi ya kupiga kona. Ni kiongozi gani ambaye anapiga kona? Inji kama Uganda inazidi kupandisha, inazidi kumarika, lakini Kenya tunazidi kurudi chini. Inji kama Tanzania, sasa Tanzania inatukimbiza katika mambo ya ushuru, mambo ya GDP, mambo ya ukuaji ya uchumi, mambo ya ukuaji ya mundu msingi, lakini sisi Kenya tunarudi nyuma. Kwa sababu gani? Ujanja mingi na uongo mingi na ukora mingi na uizi mingi. Lazima Rais William Ruto atuambie kwamba ni mikakati gani ameweka kuhusu mambo ya watoto wetu, na ni njia gani wanaenda kutumia kurudisha watoto wetu shule, na ni hizo shule zimeshajengwa kwa kutosha ama imefanywa repair ya kutosha? Lazima William Ruto atuambie kwamba ni mikakati gani ametuwekea watoto wetu. Hatutaki hii mambo ya kuja kushinda kila media. Wewe ukiamuka William Ruto kwa TV, ukiamika William Ruto online, ukiamuka asubuhi William Ruto this. Lazima William Ruto atuambie kwamba fedha zetu, ushuru ambao tunalipa, William Ruto anapeleka wapi? Tunataka kujua ni ushuru ambao Mkenya analipa, William Ruto anafanyia nini? Nani tangu aingie kwa mamlaka amefanya naye nini kama William Ruto? Mali imefika, lazima tuambie Mr. Rais ya kwamba enough is enough. Lazima atufanyie kazi, atulete mageuko, mabadiliko kamili ndani ya taifa letu. Lazima tulete mabadiliko, lazima tulete umoja, lazima tusonge mbele kama taifa. Lazima mali pote. Nawaambia vijana, msikubali kuhusu mambo ya uongo ya asla. Hakuna asla hapa Kenya. Hakuna asla. Mambo ya asla hizo ni ngazi ya kutumia Mkenya, ngazi ya kutumia vijana. Sisi wote ni kabila moja, damu moja, nia moja. Lazima tulete mageusi katika ndani ya taifa letu. Lakini lengo yetu ni kumngoa William Ruto kwa kiti aende kabisa, ili tulete kiongozi ambaye anaweza kufanya kazi, tulete viongozi ambaye anako na madini, tulete viongozi ambao wako na maendeleo, lakini sio William Ruto. William Ruto ako kwa ajili ya utajiri, ako kwa ajili ya mali, ako kwa ajili ya kutafuta ufalme wa utajiri, lakini hayuko tayari kutufanyia kazi kama vijana. Hayuko tayari kutufanyia kazi kama taifa. Hayuko tayari kutufanyia kazi kama viongozi. Lazima tuwache hiyo mambo ya dikteta ya kwamba anatutumia kwamba kabila langu. Hakuna kabila ya mtu hapa Kenya. Sisi wote ni taifa, sisi wote ni Kenya. Nia yetu kama wa Kenya, kama vijana, kama wa mama,
ni lazima Mr. Rais William Ruto angatuka kwa mamlaka ifikao siku chaguzi, aende kabisa, turekebishe taifa letu Kenya kama ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.